Mbunge, women rep, senator, governor, rais. Wakapa ya sewa na una hiyo. Mungu wabariki sana. DJ. Hello. Haya. Tumefurahi. Tumefika hapa leo. Hapa Chabakali. Na tumekaribishwa na vijana, na kina mama, na mbwembwe. Sawa sawa, mufurahi kuona sisi. Tuko na kijana wenu hapa, Osepsi. Tunaenda na yeye. Mmekubali nini na yeye? Nini na yeye? Eh? Lakini nyinyi mmebaki hapa Ingo. Mmebaki Ingo. Mbaki mshikilia hapa vizuri zaidi. Hapa niambia nyinyi, mimi si mgeni hapa. Hapa nimekuwa tangu zamani, tulikuwa nacheza mpira hapa. Tena hapa nimetoka watu wa kujua kucheza mpira zaidi. Joho Kadenge. Joho Kadenge. Elia Ridondi. Chemshi Moto. Okumumari. Wembe. Niva. Angana. Chote umetoka pande hii. Vijana ambao wanacheza mpira mpaka wameenda kwenye gosage wakati ile ingine. Sio? Na pande ile ingine vile vile napambana kutoka kule kwetu. Akina Oronge Bobi. Uduwa Poyo. Samuze makati ya Kaloleni. Najua haya. Sasa pande hii walikuwa nakuja wanaimba. Eh? Hey mama. Hey ngombe. Hey mama. Hey ngombe. Hey mama. Aingombe walai mama, aingombe. Na sisi tunaimba vile vile pande ile. Kama nene, kama nene, kama nene. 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 Ulolo, ulolo, ulolo. Ulolo, ulolo, ulolo. Wololo, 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 wololo. Sawa. Sasa hiyo kivumbi imewaka. Sivyo? Rifareni mzungu, landsman mihindi. Unajua hiyo? Lakini mpira kikwisha, watu wamefanya nini? Unasemena, sio? Hiyo ndio tunataka. Tunataka mfanye vizuri, ODM iweze kushinda uchaguzi. Sawa sawa? Kwanza mashinani hapa chini, MCA ni? ODM. MCA? ODM. Mbunge? ODM. Women rep? ODM. Senator? ODM. Governor? ODM. Rais? ODM. Wakapa ya sewa na una hiyo? Mungu wabariki sana. Amen. Thank you.